nyinyi watu ya magazeti muachane na huyu Moses Kuria. Kama mnataka mtu ya kupambana na yeye mkuja kwangu. Huyu ni waziri wetu wa biashara. All he has done is to tell you the truth. Na nyinyi mtakangi ukweli. For a long time nyinyi ndio mlikuwa mnaambia wengine wamekosea. Sasa mpira imebadilika. Wakati ya kuambia nyinyi mmepotea umefika. Situambi hawa. Hii watu ya magazeti mnajua walikuwa wanatupiga, walikuwa watu ya Azimio. Walikuwa naweka fake opinion poll ati Raila Odinga ameongoza hapa Elgo ya Marakwet. Ni waongo si waongo. Yeah. Walikuwa wanasema ati mimi siwezi chaguliwa, William Ruto hawezi chaguliwa hawa. Sasa tuliwashinda hawajatosheka. They are still living in denial. Sasa kazi yao ni fitina. Sasa kama hapa tumechanga pesa, hawezi andika. Hawezi, ile maneno mzuri, hawezi andika. Hata hii budget imeisha, hapa Kerio Valley hawaandiki. Lakini kama watu wangeuawa, wanaweka headline. Hata nyinyi mbadilike. Tuta wachungaji muombea hao pia waokoke. So Moses Kuria usijali. Hata wakikuandika watakupeleka wapi? Where? Si walitupika na tukawashinda? Eh. Hey. So mwachana na waziri wetu. Mtafute kazi nyingine ya kufanya.